Vuri ngacheka mkisungu kifungu honga gulao. Kari aingi na munda tana wakulaba chigena maseno. Kabaka alimu nosiba alimu kweti yula. Ajeyo DVD player na jayo home theater. Kira kino kuza amato. Aningira boy kwa atari siwaka. Gwe sebo. Okulachi makaga. Bulaza ya duka. Uroze ya wafuruma. Ngenda kukube migo bulaza. Gwe chumanya ngenda kukukuba. Hey. Unalimu kojo wa hari. Na mukade una akomyeo. Ngenda kukuba bulaza. Rodi mchiga. Konka ninkutere. Ninkutere munonga. Aya. Aya basi. Ni mkwato mshuma. Unabari wanagero kulia. Mta huu neno waji. Kaltoke maru kunywa. Bulaza mamuleta. Unagero vayo. Nga bulaza. Umusaja njini maka ya komyeo. Yatoka na mkwata gwe. Jagwe jagwe. Hatia. Muveko. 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 Ipe misubuzo vyo moto ka. Bivyo. Aya. We nontera eh. Nontera eh. We nomushima te nontera. Umuchika ya watu wala kasa. Ya mawe. Mba kuata kumushumogu wasi. Mbada gena chija. Katoda wange.